Yes, maybe a week ago we did have a sitting with the head of state with regards to the SHA and the NHIF debts that are owed to our faith facilities. And he did make a promise that he's going to ensure that all the debts, particularly those under SHA, will be paid forthwith. And he made a promise that every 14th of every month will be the time where payments shall be made to the facilities. So we hope and trust that he's going to keep his word on that, but we are still following on the issues of the debts of NHIF, which he promised that he's going to take care of by establishing a team that is going to verify those debts that are really valid and then make his commitment towards paying it. We want to give him the benefit of doubt. We want to take his word as true, that he's going to implement and is going to ensure that SHA succeeds and the people of Kenya get the best health services that they need. Basi tumsifu Yesu Kristo. Leo hii tumekuwa na ile Ijumaa Kuu ambayo kwa Kiingereza tunaita Good Friday. Kwetu sisi kama Wakristo ni siku ambayo tunakumbuka mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Kipindi cha Kwaresma kimekuwa kikituweka tayari katika siku hizi tatu ambazo zinakuja. Kwanza tunaanza kwa kukumbuka hayo mateso ya Bwana wetu. Ndio sababu tumekuwa na hiyo njia ya msalaba. Tumezunguka tangu Yesu alipohukumiwa na Pilato afe msalabani. Alipitia mateso mengi na machungu, akidhoofika moyoni mwake kwa sababu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Leo basi sisi kama Wakristo tumekuwa na hiyo kumbukumbu ya kupitia hayo ambayo Kristo aliyapitia, na kwetu yawe mfano ya namna ya kupitia mateso. Tunajua pia katika maisha ya kila siku, kila mmoja wetu anapitia mateso ya aina moja ama nyingine. Wengine wamedhoofika kimwili kwa sababu ya afya, wengine wana huzuni kwa sababu wanatafuta kazi na hawapati, wengine wako katika hali ambazo zinawakatiza tamaa na tumaini katika maisha. Kifo cha Kristo kwa ajili ya dhambi zetu ni kifo pia cha kutupa sisi matumaini kwamba licha ya yote ambayo tunapitia, Kristo alishinda kifo msalabani. Na hiyo ni ishara kwamba hata sisi katika majaribio, katika masumbufu na mateso yote tulionayo, pia tutaweza kuyashinda. Tunajua nchi yetu ya Kenya sasa inapitia mambo mengi. Tumeona katika nyanja za kisiasa, tunaona mvutano wa hapa na pale wa viongozi wetu, na ni jambo ambalo sisi kama Wakristo tunaliombea. Tunaomba ili serikali ikaweza kuwajibika na kutekeleza wajibu wake kadiri ya vile ambavyo walichaguliwa na zile ahadi walizoweka kwa watu ili zikaweza kutimia. Tunaendelea kuomba kwamba mambo ambayo tunasikia kama ya ufisadi isiwe mambo ambayo tunarudia kila mara. Tumeizungumzia kama maaskofu, tumeizungumzia katika makanisa yetu, kwa sababu tunajua ufisadi unaua, ufisadi unaharibu uchumi, ufisadi unafanya hata vijana wetu wengi waweze kukosa makazi. Kwa hivyo tunaomba pawepo na uwazi. Kama ni kandarasi ambazo zinapeanwa, ziwe ni kandarasi zilizo na uwazi, watu wazijue na wajue jinsi ambavyo utaratibu umefuatwa kulingana na sheria, ili wanaopata kandarasi hizo wapate kwa njia iliyo halisi na hiya njia iliyo sawasawa. Tunahimiza pia serikali iendelee kuangalia mambo ya vijana wetu. Vijana hawana matumaini. Vijana wana ukosefu wa kazi, wengi wamesoma, wana vyeti na wanazunguka nazo tu. Hawajapata matumaini ya kuwapa nguvu mpya kwamba
walioyasomea katika vyuo wanaweza kupata nafasi za ajira ili waweze kujikimu kimaisha. Kwa hivyo tunajua sehemu moja ambayo inastahili kuzingatiwa sana ni vijana wetu. Tutawasaidiaje wapate namna ya kujikimu? Tutafanyaje waweze kupata kazi na ili waendeleze maisha yao? Hayo ndio mambo ambayo nadhani katika kipindi hiki katika Kwaresma maaskofu walihimiza mambo kadhaa. Tulihimiza watu waangalie mambo ya mazingira, tusiharibu mazingira kwa sababu tunapoharibu tunaharibu hali yetu ya maisha, kwamba tutakuwa na ukosefu wa maji, mazingira yatakuwa yasiyopendeza. Tuhifadhi mazingira, na ni wewe na mimi tuwe mstari wa kwanza kuhifadhi mazingira hayo. Tulizungumzia pia mambo ya ufisadi na tukaomba iweze kukoma katika nyanja zote za serikali za kaunti, pasiwe na ufisadi. Serikali kuu pia tuliomba ili ufisadi uweze kupunguzwa na hata ikiwezekana tuweze kuimaliza kabisa katika nchi yetu. Tulisema pia tuombee familia. Kila mmoja wetu anatoka katika familia. Tunajua kuna changamoto katika familia. Tunasikia mara nyingi watu wanauana, bibi anaua bwana, bwana anamuua bibi kwa sababu ya zile stress walizo nazo katika familia. Tunasema let us take care of our families, Lazima tuwe na uvumilivu. Hata wakati ambapo kuna shida tuweze kuongea, tuweze kuelewana, tuweze kushauriana ili tutatue hayo mambo ambayo wakati mwingine anaifanya iwe nyepesi sana kwetu kuchukua labda panga ama kumuua mtu kwa njia nyingine ile yoyote. Kwa hivyo mimi ningependa kwamba Easter hii iweze kuwa ni Easter ya matumaini. Baba Mtakatifu ametuhimiza mwaka huu uwe ni mwaka wa matumaini. Kila mmoja ampe mwenzake matumaini, kumonesha kwamba yote hayajakwisha. There is still hope, and we need to give each other hope. We need to encourage one another so that we can all join together our hands as people of Kenya and be able to overcome all those challenges, economic, social challenges that we go through. And I believe through prayer, and in this season of Easter, if we pray hard, God is going to be with us, is going to show us how to respond to these challenges of life. Happy Easter. We saw some of the... Akaja Nikodemu, ndiye yule ambaye hapo awali alikuwa amemwendea Yesu usiku, akalete mchanganyiko wa manemane na udi, yapata latiri. Yesu aliposulubiwa, palikuwa na bustani, na katika bustani kaburi jipya ambapo hajazikwa bado mtu. Basi humo ndani wakamweka Yesu, kwa maana maandalio ya Pasaka ya Wayahudi yaliwasonga na kaburi lilikuwa karibu. Yesu alikuwa amesema, kama chembe ya ngano isipoanguka ardhini na kufa, inakaa peke yake, lakini ikifa inatoa mazao mengi. Yeye aliyependa maisha yake atayapoteza, na achukiaye maisha yake duniani hapa atasalimisha hata uzima wa milele. Mtu akitaka kunitumikia anifuase,
na nilipo mimi, mtumishi wangu atakapokuwa pia. Tena mtu akinitumikia, Baba yangu atamheshimu. Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu, tunakushukuru. Umeikomboa dunia yote kwa msalaba wako mtakatifu. Alijifanya mnyonge, akawa mtii mpaka kufa, hata kufa msalabani. Kwa hiyo Mungu alimtukuza, akampa jina lipitalo kila jina. Kwa mateso yake alishinda dhambi na mauti na Jehanamu, akawa mshindi. Utukufu ukamngojea. Mkombozi wetu, mkombozi mpenzi, mkombozi wetu mpenzi. Baada ya njia ya msalaba ya maisha haya, unataka kutujalia heri ya milele. Ulituangalia kwa msalaba wako, utuimarishie katika njia hiyo, tupate kushinda mpaka mwisho na kuingia katika utukufu wako. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea. Usitie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Bwana uturumie. Baba marehemu apumzike kwa amani. Yesu wangu, kwa uchungu wote uliona juu ya msalaba na wakuzimia kwako kwa ukali wa mateso, utujalie sisi nguvu ya kuvumilia kwa moyo taabu zote sasa na saa ya kuzimia kwetu. Nawe Maria mama yetu, kwa uchungu wote ambao moyo wako umejaa, ulipomwona mwanao mpenzi, ukainama kichwa na kuzimia, utuhifadhi tufe kifo chema. Amina. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Daima na milele. Amina. Mungu ni mwema kila wakati. Basi baada ya safari hii ya msalaba, tunaweza sasa kuhisi madhara ya dhambi. Tumemaliza njia ya msalaba. Tuna dakika chache za kutafakari, na wale wanaweza kunywa maji kidogo, na baada ya dakika 15 tutakuwa kanisani ili tuendelee na sehemu ya pili ya ibada. Wazazi ambao hawaja connect na watoto wao, tujaribu kuconnect kabla ya tuanze ibada ya sehemu ya pili.